Gharama ya usafiri imekuwa juu kidogo, kwa hivyo tunaomba serikali ifikirie jambo, kwa sababu kufunga skuli siku mbili tatu ama wiki, hiyo ni gharama. Mtoto kama anatoka Mombasa kwenda Malaba ama Bungoma na kurudi, hiyo ni fea. Bado kuna chakula, kuna mahitaji ya nyumbani. Kwa hivyo tunaomba hizi gharama serikali ifikirie sana, na ifikirie mambo ya wazazi watoto wetu, mimi kama mzazi. Shughuli ya wanafunzi kurudi shuleni ikiwa imeingia siku ya pili sasa hapa nchini. Wanafunzi na wazazi wameendelea kutoa hisia nzito kutokana na kalenda mpya ya masomo nchini. CNTV bado tumekita kambi katika eneo la Mwembe tayari hapa Mombasa, ili kuleta mambo kama yalivyojiri. Kutana naye Florence, mwanafunzi wa shule ya upili Asimba, kaunti ya Homa Bay, akieleza kuwa ratiba mpya ya masomo imempa changamoto si haba. John, ambaye ni mzazi, anaghadhabishwa na jinsi ratiba ya kalenda ya shule inamnyima muda wa kukusanya karo. Kalenda mwanzo inatupeleka vibaya sana. Maana hakuna time ya kutafuta. Kazi yenyewe ndio hiyo, uchumi umepanda. Sasa hii kalenda kama inaweza inaweza kugeuzwa, at least tupate muda kiasi kutafuta sehemu mwanafunzi kwa shule atafundishwa tena nyumbani, usafiri mafuta imepanda. Sasa John vilevile anaeleza kuwa masomo ya mwanawe yameathirika, kwani hapati muda wa kudurusu. Hasa hiyo pia imemsumbua, maana hata unaangalia hata assignment yake kwanza in one week. Hasa hiyo kukupanga kutoka hapa mpaka shule hiyo tayari inachukua kama one day and a half, hiyo tena assignment yapo. Sasa inampea tu challenge. Konde ni dereva Mombasa, na anatueleza jinsi biashara leo imenoga kutokana na ongezeko la wanafunzi wanaofungua wa shule. Tunafanya kazi nzuri, tukubeba bei ya zaidi, tunabeba bei ya kawaida kwa sababu uchumi pia ni mbaya. Lakini tunaenda trip nyingi, tunaenda kuchukua za kuturudi ambazo zinaenda mkoa. Nashukuru bwana, naomba pia serikali tuangalie kwenda mafuta, sababu mafuta iko juu sana. Bei ni ile ile ya kawaida, sababu wananchi pia wana mfugao pia wamekauka. Hata kiongeza nauli bado wanaabiria ni wale wale, kawaida bei ni ile ile, mafuta iko juu. Tunaomba pia serikali pia tuangalie hali hii. Hali inakuwepo kwa changamoto haswa wakati huu nchi yetu imepigwa na janga la korona. Wazazi hawana budi ila kuhakikisha kuwa wamerejesha watoto wao shuleni. Njeri Masi, CNTV Mombasa.